So for me, I think William Ruto is going overboard. And where we are right now, we might be facing an impeachment very soon. Na mtazamaji, kwa mujibu wa video hizo ambazo umeweza kuzitazama mwanzoni mwa taarifa hizi, taarifa zinazochipuka sasa hivi ni kwamba habari mbaya kwa William Ruto, huku akiwa katika hatari ya kuweza kuondolewa mamlakani. Katika jibu la haraka kwa uamuzi wa hivi majuzi wa mahakama ya rufaa wa kusitisha ushuru wa nyumba uliozua utata, seneta wa kaunti ya Busia mheshimiwa Okiao Mtata ameweza kutoa shukrani na kupongeza uamuzi huo kama ushindi kwa Wakenya wasio na hatia. Benchi la majaji watatu linalojumuisha majaji Lydia Chode, John Mativo na Mwaniki Gachoka liliweza kutangaza ushuru wa nyumba kwa kinyume na katiba na kusisitiza upatanishi wake na maslahi ya umma. Seneta Omtata wa kwanza kuwasilisha ombi la kupinga ushuru huo mwaka wa 2023 aliweza kuahidi kufuatiliwa kwa karibu vitendo vya naibu rais huyo wa awali, Rais William Ruto, ili kuhakikisha kwamba agizo la mahakama limefuatwa. Akizungumzia mtafaruku unaoendelea kati ya Ruto na idara ya mahakama, Okiao Mtata sasa hivi ameweza kudokeza hatari ambayo inaendekeza William Ruto kung'olewa na mahakama mamlakani. Omtata hata hivyo amesisitiza kuwa suala hilo liko mbali kutatuliwa hata baada ya mkutano wa Ruto na jaji mkuu Martha Koome. Hasa Omtata alimtaka Ruto kubatilisha matamshi yake mabaya dhidi ya idara ya mahakama na maafisa wake, akitaja uzito wa madai hayo. Alitangaza kuwa yuko tayari kuunda faili ya kuondolewa kwa Ruto kutoka afisi kuu ya kisiasa nchini ikiwa rais atashughulikia suala hilo kwa haraka. Nikirejelea taarifa yake iliyonukuliwa na KTN News siku ya leo, Okiao Mtata said, "I will be asking that the president withdraw the statement he made about the judiciary, or I will build a file for him to leave office." Mtazamaji, awali pia Okiao Mtata aliweza kuzungumza na kutaja kuondolewa kwa Ruto mamlakani. Ningependa uweze kutazama video hiyo fupi hapo mbele. And where we are right, so for me, I think William Ruto is going overboard. And where we are right now, we might be facing an impeachment. Na mtazamaji, baada ya kutazama video hiyo, je, mtazamo wako ama maoni yako ni yapi kulingana na swala hili? Je, unadhani Okiao Mtata yuko sawa, au je, unasimama na William Ruto? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na usubscribe kwa taarifa zaidi kama hizi kila siku. Hii ni Simulizi Media.